Vipaji vingi vya vijana na wanafunzi wadau wa michezo wametoa wito kwa wawekezaji na kutaka uwekezaji zaidi ili kuhakikisha kwamba hakuna talanta inayopotea, huku wakiomba mafunzo ya ukarabati wa vijana viwanja vya michezo na utoaji wa vifaa vya kisasa kusaidia kutunza talanta. Kenya inapotajwa katika michezo, kuna uwezekano mkubwa wa kupumzika kwenye riadha. Changamoto inayokabiliana nayo Kenya ni katika maendeleo ya michezo ni kudumisha nafasi yake katika ramani ya dunia na utambulizi, ukuzaji wa vipaji katika michezo mbalimbali kutokana na uhaba wa rasilimali na vifaa. Kenya talent ziko. Na ningetaka kuambia kitu kama serikali iangalie hawa watu ambao wako huko chini. Hosti size hizi venye ilikuja ni rahisi sana kunacha. Hawa wanafunzi akiwa mdogo, so that now you can be able to check the development of the player, which is very key. Students are one of the sources by tunapata our future players. So ningetaka serikali iangalie katika venye tunaweza wanacha kwa provide tournament kama hizi ambazo MCA ameleta, provide equipments. They can also bring some seminars and workshop where coaches can be taken for those courses so that they can get the idea ya kwenda ku coach the players. Kama viwanja zetu haziko mzuri, haziko kwa standard yenye iko sawa kwanza. Juu already ukiangalia viwanja zenye tuko nazo siku hizi zimekaa kama miaka 4 miaka 5 tangu zitengenezwe. Ya pili unapata kufikia wenye unaweza tulimia hizo viwanja ama unaweza tufanyie hizo viwanja viko mzuri, kuwapata inakuwa ni shida sana. So tunaomba waziri mkuu mwenye alichaguliwa Kipchumba Murkomen na pia katibu wake waende chini, wakuje chini kwa ground ili at least watengeneze venye hizo clubs zatengenezwa na viwanja zikuwe mzuri kwa juu. Talenta tuko na mingi katika vijiji zetu, and also tuko na mapuria wengi wangejitahidi kucheza mpira. Michezo kwa Kenya kwa jumla haijakuwa ikifanya vizuri kwa sababu kuna vitu mingi sana wa Kenya hawangekuwa viongozi hawaangaliangi. Kwanza ni corruption Kenya iko juu kwa sababu wachezaji wako hapa chini, ligi ya chini wako na taaruma, yani wanaweza kucheza vizuri lakini hawezi panda kazi ya juu kwa sababu hawana pesa za kutosha. Wakufuzi wengi wa hapo juu wanga wanaitisha pesa. So tunaomba serikali iangalie wachezaji wa hapa chini. Wakati wa mpira challenges ni kama mnaweza kuwa team haina equipment ama bado hakuna tournament for ladies. Ladies wa anawekwa nje sana kwa tournament. So unaweza pata hata hamna train na hamna game. So hiyo ni challenge bado. Alafu bado kukosa equipment za kutrain since kama hakuna tournament ama our ladies or ladies team, so hawampei equipment, so nyinyi ndo mnajinunulia, mnaweza kosa hizo equipment. Ningetaka leaders wenye wako huko, ningetaka mchukulie hizi football zenye ziko huko loko zikiwa serious kwa sababu kuna watu wengi wako na talent. Yeah, kuna watu wengi wako na talent huko chini, so msichukulie tu zenye ziko huko, watu wenye wako huko tu majuu. Naam.